Safari hii wa mihango ya githirikari gitaroine kia Rift Valley George Natembeya na urora mereria matagitirwa kia ugavana county ni ya Transoia nyanereire gutiga wira umuthi mbere ya tariki kenda mweri wa kere muthi uria aruti othe a wira mari ofisini cia muige mahetu angikorwo mari na matanya ma kuhuranira ituro itiganite cia utongoria githurano-ini kinene gia tariki kenda mweri wa kanana mwakoyo makorwo magitiga mawira macio. Natembeya atugata ruhonge-ini rwa wathani wa matura handu-ini ha miaka 26 na anaruta wira mwena itiganite ta Nyaikuru, Naroko, Kajiado, Raikipia, Baringo, Elgeyo Marakwet, Samburu, West Pokot, Turukana, Bomet, Kericho, Nande, Uasin Gishu na Trans Nzoia. Wakati wangu wa kubanduka kama regional commissioner wa Rift Valley umefika. Kwa hivyo mimi natoa uniform leo. Sitawahi kuvaa nguo tena. Unless under very extraordinary circumstances. Circumstances in the future mimi sitavaa nguo tena naitoa. Kuanzia leo mimi sio RC wa Rift Valley. Ona kuhano uwe George Natembeya ya shoketi ya gatho kuri mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta, minister wa ugitiri wa thiini Daktari Fred Matiang'i hamwe na PS Karanja Kibicho nĩũndũ wa kũmũhe kamweke ga gũtungata arĩ ta mũtabarĩri wa mĩhango ya githirikari gĩtaro-inĩ kĩu hamwe na icigo ingĩ nyingĩ itiganĩte ũndũ ũmwe na kũrũgama nake wĩra-inĩ wake. Kwa heshima kubwa kabisa kumshukuru mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa kunipatia nafasi kuwa ofisa wake kwa kuangalia masuala ya serikali kuu katika bonde la Ufa, na kwa ile support ambayo amenipa kwa ile miaka miwili na nusu ambayo nimekuwa hapa. Na kumana na uge na umenyore kwa tiri ya gituga tira muige ya lita mutafariri wa mihango ya githirikari ugeti umenyosho ni guwe kukoro wa kiutu mirawo na ahio kagituru wa kia ugava na kauntini ya Trans Nzoia kuriera ni ile kukarura miturire ya moikari wa Trans Nzoia kuona kauntino ili dhudha kiudhi wa nabere. Hii experience yota ambayo nimepata kwa national government niende kuipeleka kule kwa county government kusaidia, kuweza kusaidia awa kazi wale wa Trans Nzoia. So wale ambao walikuwa nasema wanatembea toa uniform, Natembeya ametoa uniform na anakuja kimeumana. So ile experience ya kupigana vita na kutukanana na nini, I don't need that experience. Mimi sihitaji hiyo. So sisi tuko na ile experience ambayo ya kufanya kazi ya utendakazi ambayo ni nzuri ambayo tunataka kuipeleka kule. Unajua watu ukiangalia siasa wao nasema at politics is a dirty game, isn't it? Siasa sio chafu, ni ya wanasiasa ndio ni wachafu. So nataka kwenda kusafisha kwanza ile siasa ya Trans Nzoia, nataka tuisafishe tuone kwamba unaweza kucheza siasa safi na bado ushinde tu. Natembeya na uri ya utana hithuri ya kia makiri ya gukorua kigiritani ya nakio egukorua gitimura na ateti age aliaona umareza na nagituru age kekia ugavana matogore etio na muruga mirali wa atumia akauntini no Janet na Gambo Boniface Wanyonyi hamwe na Abraham Singoi alina Maurice Bisau othe kuma ofisine ya munini wa matogore ya wafururi dagetare William Ruto. Umago komusio muna na wanya ikuru hado ina hasese ni ya utana TV ni nani getuwa jode wakungu. Natembeya kata, Natembeya kata, Natembeya kata.